Na hatimaye mwakilishi wa kike katika kaunti ya Kilifi ambaye pia ni mwanakamati wa bunge kuhusu mazingira na madini Gertrude Mbeyu amewashtumu mafisa wa idara ya misitu na idara ya NEMA katika kaunti ya Kilifi kwa kutowajibika katika sakata ya kuuzwa kwa miti aina ya mibuyu. Mbeyu ameahidi kuwasilisha mswada bungeni kukinga miti hiyo iliyopo kwenye hatari ya kukatwa kwa ajili ya biashara. Kwa nini tufanye makelele? Mimi niseme haiwezekani. Unajua katika komiti niuliza paka CS. Kwa nini ikafanyika hivyo? Chair, nataka kulaumu sana hawa maofisa wako hapa. Wamenikasirisha kabisa. Na ningekuwa na uwezo, unajua I'm protected in this house. Ningefanya vitu vingine nilifanya vikiwa kwa hii county assembly. Kusema wao hawakujua. Paka baobabu ikafikishwa port inakuwa exported. Hawakujua. Ni maofisa wa misitu na mazingira. Kutuambia kwamba wao ni maofisa wa kukaa maofisini na kazi yao ni ya msituni na ya mazingira. Kisha kuandikia permit. Ofisi ya forest ya Kilifi ikatoa permit kuniruhusu ukuje kuangusha mibuyu. Tulipokuja hapa ndio tukachukua hiyo permit tukompea pia mnunuaji mibuyu, ndio tukamwambia sasa lipa ile pesa. Kila mbuyu ulilipwa 1100. Kila mbuyu ulilipwa 1100. Ule mbuyu tukauza. Malengo ya kuuza mbuyu ni vile forest wamesema hauna faida kwetu. Alafu chengine kabisa ambacho kilifanya mpaka mibuyu tukubali kwa rahisi ni serikali, ukosefu wa hamasa, hatukuelimishwa. Watu wa forest tunao Kilifi hapa na hakuna hata sifa pamoja waliokuja nyanjani na wakasema tunamhamasisha mibuyu ina faida ABCD. Alafu mchina ndio akapitia tukaona tutamtoa ndio mchina. Na wawakilishi wadi nchini Kenya sasa wanaitaka